Moja kwa moja kutokea kwa kituo chako nambari moja cha Taifa Trends, ujambo na karibu. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya ya IEBC, Wafula Chebukati, amesema hajuti anapoondoka afisini baada ya kuweza kuhudumu kwa miaka sita. Wafula Chebukati atastaafu rasmi mnamo Januari 17 mwaka 2023, kwani katiba ya Kenya hairuhusu muda wa kuweza kuhudumu kwa makamishena kuongezwa kwa zaidi ya miaka sita. Bwana Chebukati mnamo Ijumaa tarehe 23 mwaka 2022 alisema anaonea fahari muda aliyoweza kuhudumu kileleni mwa tume hiyo uchaguzi, ambapo aliongoza chaguzi mbili kuu. Nikiweza kumnukuu, Wafula Chebukati aliweza kusema hivi: sina majuto, nilitoa mchango wangu katika kutekeleza mageuzi bora katika tume. Yule ambaye atachukua usukani anafaa kuendeleza mageuzi hayo. Bwana Chebukati akaweza kusema mnamo Ijumaa katika mkutano ulioandaliwa na kamati shirikishi ya vyama vya kisiasa hapa nchini katika chuo cha utalii. Mwenyekiti huyo hata hivyo alisema tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC iliweza kupitia changamoto nyingi kabla na hata wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022 ambazo zinafaa kushughulikiwa na mwenyekiti mpya atakayeteuliwa na makamishna wenzake. Mojawapo ya changamoto tuliyoweza kukumbana nayo ni ya kifedha. Serikali inafaa kutoa pesa kwa IEBC mapema ili iweze kufanya maandalizi ya mapema. Haifai kutuma pesa katika mwaka wa mwisho jinsi ilivyofanyika kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, Bwana Chebukati akaweza kusema. Aidha, mwenyekiti huyo Wafula Chebukati alisema mageuzi yanayohusu sheria za kuimarisha usimamizi wa uchaguzi zinafaa kuimarishwa sawa na kuimarishwa kwa teknolojia ya upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi, aswa ule wa urais. Hata hivyo, mapungufu ya uongozi wa Bwana Chebukati yalidhihirika kufuatia kufutiliwa mbali kwa matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka 2017 na mahakama ya juu iliyokuwa inaongozwa naye Bwana Maraga. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa uchaguzi wa urais kufutiliwa mbali nchini Kenya na mara ya pili kwa hali kama hiyo kushuhudiwa barani Afrika. Bwana Chebukati aliweza kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi mnamo Januari tarehe 17 mwaka 2017 baada ya kupendekezwa kwa wadhifa huo mwezi mmoja ulioweza kutangulia. Mwenyekiti huyo na makamishina sita walichukua usukani kutoka kwa mtangulizi wake ambaye alikuwa anafahamika kama Hamed Isaac Hassan na wenzake waliolazimishwa kuweza kujiuzulu. Bwana Chebukati anaondoka katika tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ya IEBC pamoja na makamishena ambao ni Profesa Abdi Gulie na yule mwingine anayefahamika kama Boya Mulu, wawili kati ya makamishena sita walioweza kuteuliwa pamoja naye Wafula Chebukati mwaka 2017. Wengine wane walioweza kujiuzulu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 wao ni aliyekuwa naibu mwenyekiti Consolata Hunter, Paul Kurgat, Margaret Mwanchanya pamoja na Roselyn Akombe. Bwana Chebukati pia alivitaka vyama vya kisiasa kuendesha kura za mchujo kwa njia huru, haki na itakayoaminika kama hatua mojawapo ya kujenga demokrasia ya ndani. Hili likifanyika, idadi ya wanasiasa wanaowania viti kama wagombeaji huru itapungua, Bwana Chebukati akaweza kusema. Kile ambacho nakuomba mpenzi mtazamaji, zidi kupiga subscription. Hichi ndicho kituo chako aminika hapa nchini, kituo cha Taifa Trends. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa. Narejea na taarifa nyingine.